Beki wa Harambee Stars David Cheche Ochieng amepuuzilia mbali wakosoaji waliotilia shaka kuitwa kwake kwenye timu ya taifa, akisema kwamba yuko kidete kabisa na yuko tayari kuingia uwanjani wakati wote timu itakapomhitaji. Kujumuishwa kwa Cheche kulizua hisia tofauti kutoka kwa washikadau wa soka nchini, ikizingatiwa kwamba beki huyo hakucheza kipindi kirefu cha mkondo wa kwanza wa ligi kuu ya FKF kabla kujiunga na Mathare United wakati wa muhula wa uhamisho katikati ya msimu. Actually nimecheza game 4 saa hizi na ilikuwa against team kubwa, so mtoto kwa kiwanja I think haizi ongea kuhusu performance because aliona games zilikuwaje. So personally na feel poor, na sasa hii camp pia kuna training, so if God willing nitakuwa selected ku travel na team ama kucheza, niko ready because I think I'm senior enough kujua kama siko fit kucheza game ama kucheza national team.